Mtazamaji, kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga amezungumza na kutangaza kwamba watakuwa wanafanya maandamano siku 14 ili kuhakikisha kwamba serikali imeangalia hali gumu ya maisha ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Kulingana na Raila Odinga, anasema kwamba ni haki ya Wakenya kufanya maandamano na hivyo watakuwa wanafanya maandamano ya amani katika siku 14 ili kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya kwanza imewasikiza, lakini pia imerudisha uchumi mahali ambapo ulikuwa, kwa sababu Wakenya wengi sasa hivi wanaendelea kulalamika kuhusiana na vitu kupanda bei sana, lakini pia kushindwa kununua chakula cha kutumia kila siku. Raila Odinga sasa tutarajie kuona kuanzia next week akifanya maandamano kila siku kuhakikisha kwamba ameweza kuhakikisha kama serikali ya Kenya kwanza imeshughulikia mambo ya chakula, lakini pia mambo ya uchumi ambao unaendelea kuharibika tena zaidi. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unaunga mkono Raila Odinga kwamba Wakenya wanafaa kufanya maandamano ili kuhakikisha kwamba serikali imewasikia, ama unampa Rais William Samoei Ruto wakati